Wira ni wira, job ni job, kazi ni kazi. Niembeta JM kana jamba mbithi jamba yovoro. Na thini wa mvangu wa haso sieto. Tumekuja kucheki vile majamaa mazee wanajituma kikazi, vile wanachapa wira. Na ni thini wa Kirimani Ward ni Vandvareto Poster. Na kama long na kijana moja hapo manzi anajituma manzi kugeria kusalia voso wawa mudhenya. Na kostu wako hapa siwaje tuongee naye tujue mawili matatu kuhusuia aso yake, au sio? Right, bro ni aje? Poa sana. Gima kabeta jumpa mbele uko ukikeria mwirori mwere witagwate unafanya nini ndembo bwana? Vai maletwa mako wa mbitagwa Robert Kenyo Murithi. Tutaka wilawa maskava posta mdogo mdogo, asol tu mdogo mdogo. Kenyo Murithi ametoka wapi? Nyumita Embu County. Embu County ni kubwa bwana. Katuwe tuwe umite Embu County. Mwumeke tutikana na mwumeke. Nyumita Embu County. Thank you very much. So, hii ndio haso. Hii ndio wila yenye unachapa inembu. Ala. Na unajifunia, unapenda hii kazi yako? Kabisa. Ala. Na nikuwa, wewe nuwa kuna waki ya dhani, wa mudhenya kwa hapu musia? Sini. Waruta wewe na kio. Ndingira kwa kuika dhani, wa kunyomba. Na tondo tu Vandvareto to posta. Uvu ukinyadhasi kana kwa beria kuvingura ofisi yako. Posta mginyaga kuma 6. Kuma dinasara ne ongora wale posta ngedi ya mask mdogo mdogo. Alafu na ifunga sangapi? Mbinga wira raigiri. Siya kivoi. Na rubi mkono dhira ranji? Ini. Na kijoka vinga kwa ofisi ukamba kudikuruma kendo. Ini. Iya so yako kuna wenda kavida kika na tio kienda ya mask. Na mbili ya kuma rasti ya mweri wa kala turi ya korona ya tonyire. Tuwa vura biashara mdogo mdogo, aso mdogo mdogo tu. Ginyava ino. Kukuli ya ando wa mwema na korona matiuga business ya wana siya kondiwe ikivutuwa ne korona. Mwema wanile korona ya wako korona kimuwa mkenda mawira. Tio kono. Tio kono niweleru tuwa vutiro mawira. Wekala vandu wa kwekala nyomba tuwana mask wali utegelele vandu toka kuruta wira wa biashara mdogo mdogo mask avogu kini nimeerewa kukuma wira meni mafutuwa ni korona mkene siri ya tunu wa mbeleri wa mask na wekala ati ya mbeleri kabula korona kufute tia mbele utari na korona mbele mbele na adhima na ando kiro lena ya sukuru kudhima ando kiro hini kudhima ando kiro watea mbele na tuachika weight vare angurumo. Oh, ile weight ile kitu ya mganyanga unacheck weight na we sukuru hini ala noka manenji kudhomo kendo kumaga brother. Yes. Eya hini arabu ukuro kidila amu dhembo liku yane as in ukuro kitagemea pedestrian kana ukuro kitaget munondo wale mai amarakura magishukira watu on stage. Guti mwondo tutaro lagi ya mbora tu mwondo si ndaya na mask. Akuru ya dieta na maguru, akuru ya dieta na angari. Mbora mwondo si ndaya na mask kusione kitu kuendari ya mask. Hini na hini kuna situation ya ukura customers mwone meandao kuna makikiri ya mask. Awa kuna mask yondira kwe gani na wane kuna situation ya mbosu na hii uga kuna vanduwa customer kuna agari ya mask uteka action iliku. Ni hengi muno customer ukiose mask. Akuri ya mask ni mbi ya sewa no muire agari ya mask. Akuri ya mask ino ni aleveva muno ni arenda nginyo musenjeri ya sokiye yose ingi haruwa donge senjiye mu donge musenjeri ya mask nondo ea osa ni osa donge musenjeri ya mask. Kwa huo uge describe customer wakule kwa uge ya mask ae customer wa mthembo liku amote ya suku by the way amone yega muno customer amone yao kakuri ya na mbi ya siga na wamwira agosa mask ata na kutinda akuri ya ino ni nene ino ti nene ni ya mvivinya matu na kwe ya mwe sumbua kwe ya mwe ava mask endri mundu mask kakuri ya ino ni nene kakuri ya endri yungine waka ukugurira kudu onde makuwa me customers kuti ondu ungeka na ni wene kura uga kura ya ni pengini wakunu wakia customer ya kura keep change buwana. Tuge customer tasio mekuote kwa tembate kwa
No tiengi. Tiengi. Niki ndo adatu. Customer adatu vai mo dinyani yoma ku ira keep change. No ke ku wega ni te. No re diye tera maguru muna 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 kora wati kora mask wega kanu ra vina pasono. Kora oriyo na bengi no kora gira mask wega ona tori. Kuna mundo maguru ne mundo angali. Are muna muna yama kora mask ne ayam ko diye maguru. Ini. Ha, na maski mukoro wakiendia tia? Mask, rhino mask, mwera ume kumi. Kwe siya 20. Na kwe nanginye mask siya 8. Kura diye na ni mudhemba u mask. Ni mudhemba ure urenda? Ini. Na nikia the mask siya kukoro siya safe na si recommended ni ugi mawamu iri. Ukoro uge kate ku make sure. Weka mask siya ku level covered. Mask kiondukia mbere, taruhu nurana. Mask tono go si maratadi re si covered na wendaria customer mask vaturu ko ina sanitizer undu wa mwa ku mathambia na tenge metikagira by the way okay kumwira umuthambia kiria umuvure sanitizer kiria mask akora kendra enda kiria enda mask na ma ukoro kigira company ri gutumithaya mask siaku kana uthie soke andu bana ulsil ni kendo ga ukaru kamenya ukagaira mbe ma mbesa iria wagura na uri ukwendia mask ni kendo ge profit mask to guraga na ulsil kuma Nairobi ala niengira mask na ulsil Nairobi kuma Nairobi to ukagira murigo wa kiumia kigima muno wa murigo wa kiumia kigima Wako kamenda ya mdogo mdogo waviro kagira wingi na no gwe pakire ratathire kana ikoro asie packed ijo ka asie packed na no paka ga maratathire na turomona ga mone marendia ithatu 10 warendia 10 kuna siage pau kuvota kate ko kuna ndekera mbei yenyu kuringa rera mundu akwendia ni kuringa no ragura murigo kana te bau vathiesa ni kura depend ra ruta mask ko ni kura depend ra ruta mask kamboni rere ko Uu mask dia sagogo, taru no por barela uta mask. Beyao in the bio. Okoro box yao mara kwenderia rimona 1 kindu. Okoro no box mo kendre 70. Na tukwa video na ngari ya ku ke goku. Wi mbere no ndu ku kwambia commander ina ivanji ivanji. Ini. Na because ava post and nona mwendo tega na vugumo la mwendia mask. Ava posta totiko gotu yenge tukora gotu ya ndoa datu wana ndoa datu wuwe na kombi kali sana ukoro gogi kate ko make sure wena ura koro wogi target ko kwendia sales yuguruto mugesuna na customer mutina vati ya kutinda mugesinda na yore uma nyombo voete mwadhani akwewe customer siyaku nesiyaku wa ukira uka urute aso customer siyaku nesiyaku Kwatina competition. Kwatina tuyo re mumu nyambaye mvau. Mungu na maga hauka mundu. Nge kena wana kena na rimarele ya posta ukuru wakia ndari ya mask. Mutinge mwana tia kuru wakia ndari ya aso. Bora tuya kuja mchape wira. Na ulichuzaje kwendia mask. Ndwe siri yoro wako kudhiko dhiyo nukia ya socks. Tota na kunu wa wira. Ndwe siri yoro wako dhiyo nukia mananasi. Kudhiyo nukia meron. Na ulidhi ka wira kama siku kino na ni kega nawe. Kwa dhiri ya tiri mask kwa mbile ngojika ni raspia mask siena mbia tuge siena mbia mono ndu mask ndwe ya uma 150 wesio nginya ya uma matano na wesio siya uma magana mana na kuna ato nginyo simbe ati ni kendoko norekira kendo mvuko to nginyo rita yura mjengo ni kendoko norekira kendo mvuko tunawatambua sana alama kwa magisimba kuna gisagia alama kwa magichapa yura mjengo watu wa matatu tunawapenda tu sana Nene menda tu kwa tukibawa mairi matatu na mwanake oyu Alright, mwanake Adole mani kwa maivana musi pengine makuro wa matio Natako mtae na wira na wira uwa maski pengine Utae na mbesa Ungi meratia Asio meva umusi ni Bingi mwana maundu menge ya ni mwiri re Mwoke torute wira Wira wa maski Tiko dhasingi nubo kumala asingi ndu mbia Iii Mwoke torute wira wa maski bora aso ya ku Bora tu menyambwe mvau mwadhani ni yako kugwa Yaku nige yaku Kia mwadhanyo siyo Na wile chapaka from Monday to Sunday Kanani ukura wena mwadhanyo yaki ya ongu Nduta wila Monday to Saturday Sunday ni mwadhanyo wako wako diya kanitha Ala Kuma dha Ida tu nginya dha kenda Madhamu mekingi na vuru kanyomba Madhamu mekingi na vuru kanyomba Uwoto ruta wila ati kimi ya kilima atinondo wakiria Asa Ande wanekora pengine kwena
customer makorwa mena magikupothia kana magikuana I because no rakorwa kiendia mask no akora customer mthembo cio makorwa mekuo temwa kana ire kana thatu customer kuo akia kurie mask rendia temwa rekumi akwire ayo rendia kumi asikanie vuna gukuire ndo ivanji athia kagwo kandara menya mask cio ivanji kore siumite ana nginya industry ya mask kulikenda ese kuwere kani mask ke arenda ala thank you very much mona kana ndokoro kitituma wira to kwendiria all the best kudina berna wira wako brother au sio thank you very much daru ko kana kana advice mundu provana musieta thome ni muriki musukuru ni muthomu ana tafuta metafuta kazi amekosa uita wewe mona ke monini advice ru ya kwiro nge mutara uita wewe kumana nawe ni gani mwirori wako ni nenge kwira weva musie umera towni twanga ritu ngari okira pa posta aba posta no kongora okore jamaa weva u jamaa la tumenda yavo mask mekrete to vuti oke uria kinywa no riko no kono vau mere oke tunia keu kenini na keo mask daino anengo dai box box when the box ama magana maga to vaino box yindi mono vaino box muera uma kendo 150 my river oke ano ko no 150 oke ngove ngunda dia box oke oko ndia mwe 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 vai muthenya muni maku matano araria mubuko wandu ba gukora we vai no bana uti we no rari ta kuti kendo rota umera turute we ra turute yes oga vai box yema magana vai box muni magana matano na box yema kiu vomere che kwa dio korogo we na no korogo na kendo kiega mubuko nuko na kindu kega ndugo tura maku marara tumathe ste ha usine wira we andikete brother thank you very much nimeshukuru nora kuro kigwa te mwana kio sie kwira ngoro ikore gisagi na una kitu ya kufanya no yumiri na huko town ni kedha mvote kura mukinyitana na ake na gikuonia how to go about it for wao sadia pesa gwo na kuro ngikira gatiru mothino vago wa hasu sieto mwana wa kirimari ni vandu paretwa posta tukona mudanya wa juma tatu mathata mama tavalidari ya hasu siya tu siya likia kuwa na daimwe nanu